Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunamwangalia Yesu jinsi anavyoziona dhambi, na kama nilivyokuambia, mafundisho haya sio mafundisho ya kawaida, lakini ni elimu ya kukufungulia ufahamu wako kuhusu mambo mbalimbali. Na tumekuwa tukiangalia jinsi Yesu anavyoziona dhambi. Kwa hiyo mimi nakufunulia kuonyesha jinsi Yesu anavyoziona dhambi zetu. Leo tuna Injili ya Marko sura ya 11. Tumefika Injili ya Marko sura ya 11. Taanza kusoma mstari wa 15. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, Je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuwa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Amen. Mpendwa, tunaangalia jambo jingine hapa. Hapa tunakutana na kisa cha Yesu kutakasa hekalu. Kisa cha Yesu kulitakasa hekalu. Ilikuwa ni siku ambayo Yesu ametoka kwenye safari zake, akaingia katika mji wa Yerusalemu. Ndio ilikuwa safari yake ya mwisho kuingia ule mji wa Yerusalemu. Safari hii ilikuwa ya shangwe sana. Na alipofika, Biblia inasema akapitiliza, kaangalia hekalu. Sasa kesho yake ndipo alipokuja kulitakasa hekalu. Na katika kulitakasa hekalu, tafsiri yake ni kwamba alipokuja akakuta wafanyabiashara wanafanya biashara ndani ya hekalu. Hekalu hapa maana yake ni kanisa kubwa au kanisa kuu. Sasa hili hekalu pia lilikuwa na visinagogi vidogo vidogo, yani vikanisa vidogo vidogo katika nchi ile ya Israeli. Ila kanisa kuu lilikuwa ni hili. Sasa ilifika mahali Waisraeli walikuwa wamemwacha Mungu, wakafuata miungu mingine na kuanzisha maisha mapya kabisa mbali na Mungu. Kwa hiyo ibada zikaachwa, kila kitu kikapotea. Sasa watu wakaanza kufanya biashara katika hekalu. Wakawa wanauza njiwa, wenye kubadilisha fedha, kila aina ya biashara ikawa iko mle. Kwa hiyo biashara kama unavyojua za masokoni, basi kila aina ya biashara iliingizwa. Kwa hiyo lile kanisa liligeuzwa kuwa soko. Sasa Yesu alipofika kupendezwa na kitu kile, Biblia inasema akaanza kuwatoa wote waliokuwa mle kwa amri. Akaanza kuzisukuma meza zao na kumwaga kila kitu kilichokuwa mle na kuwafukuza kwa mamlaka yote na kwa nguvu zote. Kila mmoja akakimbia, wote wakakimbia, maana alikuwa ni mwenye mamlaka. Hakwenda kama walivyokuwa wamemzoea mwanzo, alienda kama mwenye mamlaka, akawafukuzia mbali wote. Sasa alipowafukuza, ndipo wakaalikwa vijana, akatafuta vijana waaminifu, watu wenye nguvu zao, wakatoa kila kitu, wakahamisha kila kitu kisichotakiwa mle kanisani, wakalisafisha. Ilikuwa ni siku nzima ya kulisafisha hili hekalu. Likasafishwa lote, likawa nzuri sana. Kwa hiyo hapa dhambi inaonekana wapi? Katika habari hii, dhambi ni hii: ni watu kumwacha Mungu na kuifanya nyumba yake kuwa nyumba ya biashara. Kumwacha Mungu na kuifanya nyumba yake kuwa nyumba ya biashara. Kwa kifupi ni kwamba kitheolojia ni hivi: wewe ni wa Mungu na Mungu ana kazi na wewe, lakini wewe unataka kutafuta Mungu mwingine
na kumkaribisha kwenye maisha yako awe na kazi na wewe, mbali na Mungu aliyekuumba wewe. Nafikiri Mungu aliyekuumba atakuacha? Lazima atakufukuza. Atakuja na kuwafukuzia mbali wale uliowakaribisha. Kwa hiyo hii ni dhambi kwao, kwa sababu Yesu alienda kuwafukuza. Ingekuwa sio kosa au dhambi, angewaacha waendelee na maisha yao, lakini kwa sababu, angalia anachosema, nyumba yangu imeandikwa je, haikuandikwa ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Nyumba hii ni kwa ajili ya ibada kwa mataifa yote. Ninyi mmeigeuza kuwa soko. Nyumba maana yake ni mwili wangu. Yaani wewe ni mwili, ni hekalu la Mungu kama Paulo anavyosema. Kwa hiyo linapaswa kuwa safi wakati wote. Mungu anapotaka kulitumia asikute chochote kisichofaa. Akikutana na kisichofaa, basi ujue atakuvurumisha wewe na kuhakikisha hekalu lake limekaa sawa. Kwa hiyo kukaribisha mambo ambayo hayastahili kwenye maisha yako ni sawa na wale waliofanya biashara katika kanisa. Kukaribisha maisha ya uasherati kwenye mwili wako ni sawa, huna tofauti na wale waliokuwa wakifanya biashara katika hekalu. Kukaribisha ulevi kwenye maisha yako huna tofauti na wale waliokuwa wakifanya biashara ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mwili wangu na mwili wako ni hekalu la Mungu, ni kanisa la Mungu. Linapaswa kuwa safi masaa yote. Mungu wakati wote akitaka kulitembelea akute likiwa safi. Lakini akilikuta limechafuka, basi ujue cha moto utakipata. Hapa unaona wale ambao baada ya kufukuzwa wakaenda kwa wakubwa wao, wakawaeleza, wale wakubwa wakakasirika. Kwa nini? Kwa sababu hii ilikuwa ni sehemu ya mapato yao hao wakubwa. Maana walikuwa wanapata kitu kutoka hekaluni kwa wafanya biashara. Maana hawa ndio waliowakaribisha. Kwa hiyo walikasirika kwa sababu biashara yao imeota mbawa, imeharibika, kitumbua chao kimeanguka. Kwa hiyo ilibidi wakasirike. Lakini mimi nakwambia ni dhambi kwako kutumia mwili wako vibaya, kuyatumia maisha yako vibaya. Lakini Mungu anatamani sana utumie mwili wako vizuri na maisha yako vizuri, ili mwili wako anapoutembelea ukute ukiwa salama. Lakini akikutana na mapombe, akikutana na maasherati na mambo mengine yasiyofaa, uwaji, uzinzi, korofi na mambo yanayofanana na hayo, akiyakuta humo hafurahishwi kabisa. Mungu akusaidie. Tutane kwenye kipindi kinachokuja. Bila shaka utaendelea kujiweka tayari. Mimi nakusihi, hakisha uko salama, uko safi wakati wote, ili yeye atakapokuja akute ukiwa salama. Yesu anakuja lini? Saa yoyote na wakati wowote anaweza akaja. Mungu akubariki, akusaidie. Tutane kwenye kipindi kinachokuja. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.